mwenyewe niliakana na watu kunitafutia pesa, nitafute pesa pale, wakaniambia nitafute mali sefu iko kwa hiyo nyumba ya muhindi. Nikawaambia nitatafuta chumi nafanya hapo ndani, nitakuwa nikiangalia nikipata fanye nini, wakuja wanisaidie kutoa hizo pesa tukawane nao. Si kujua kama ni vibaya, ilikuwa nafikiri ni vizuri vile wananiambia wakuje, na mimi nimewaelezea kabisa mali sefu iko na mali kifungua wanaweka. Oh, nekuwa jama ya weshi ego tafanio. Wakati niliingia pale ilikuwa mfanyikazi mzuri, hata wakaona mimi nafanya kazi yangu vizuri sana. Kuna siku huyo mama sasa akakuja tu akaanza kunichukia pale. Kunichukia pale. Huyo mfanyikazi mmoja alikuwa huyo wa kunipeleka. Huyo alikuwa akifanya akienda na mimi naishi mali pale. Saka niambia unajua ni nini? Wanangoja Januari wafanye nini wakufute kazi. Wanangoja Januari ikifika, nilikuwa mwezi wa Desemba. Haya, nikasema ndio huyu mama huwa ananitusi saa yote. Sasa mimi kitu yenye nitafanya nitaangalia waizi wakuja muibie. Na wakiiba hizo pesa tukawane. Nikatembea nikakutana na mmoja. Nikamuuliza unaweza nitafutia waizi. Huyo ni wa upande ya karibu na kwetu. Hatutoki ya area moja lakini anatoka saidi. Na ninajiunga na mwizi kutoka huko kwetu. Nikamwambia unaweza nitafutia, nikamuuliza unaweza nitafutia watu wa kunipia kwa huyu muhindi. Wakiiba pesa tukawana. Akaniambia hey, wako wapi? Ilienda mpaka nikamuonyesha cheti. Sasa yaka wako nice wale walikuja. Na wakikuja mimi sikujua wako na bunduki. Niko nafikiri tu ni waizi wanaweza funga watu kwa kamba na wachukue chenye wanachukua, kumbe wako mpaka na bunduki. Haya, wakati waliingia kwa nyumba kuna kijana huyo muhindi aliwaona na akaokopa, na haya alikuwa akili taira. Sio akili sana ile mzuri. Sasa kuwaona aliokopa na akaanza kupika nduru. Kupika nduru akaanza kupambana na yeye, kupikana na yeye. Akaangusha hata mmoja chini kwa sitting room hapo. Sasa huyu mmoja ndiye alichukua bunduki kabla kuchukua hizo pesa, akashuti huyu kijana mwingine akakufa. Ndio sasa kushikwa kwangu. Ndio wakatoka, hata hawakufikia kwa hiyo pesa, walitoka hivyo mbio kaenda. Kwenda kwao, sawa kaniambia unajua huku ndani tumefanya nini? Tumefanya makosa, tumeua nani? Hawakusema ni huyo kijana, walisema tumeua huyo mama amekufa. Huyo mama tumemuua. Saizo wewe uko wapi? Niko nje kabisa, niko nje kwa keti huko nje. Haya, wakaniambia ingia kwa gari, lazima hivyo utasumbuliwa na serikali. Si mimi nikaingia, si kujua hata kama nitajificha nitashikwa. Niliona kama nitajificha labda sitapatikana. Sijawahi kosa kosa lolote mahali popote. Nikaona nikikimbia nao labda nitafanya nini? Nitakuwa safe. Kumbe ndio naharibu hata. Heri hata ningeenda police station niseme ya kwamba waizi wameingia mahali nilikuwa nafanya kazi, na si kujua kitu inaenda kulipojua ama kitu itatendeka kama hiyo. Ningejua atafanya hiyo hata mimi singewaambia wakuje. Chusaa hii ninachuta mpaka najilaumu mimi mwenyewe. Sasa walikuwa watu watatu, mimi ni wanne. Pesa zenye wangeiba singejua zitatoka hapo ngapi. Chumi niliwaambia tu mkienda mahali wanalala, wanalala hapo kwa sinini yao, draw ya kitanda iko na kifungo ya safe. Na safe iko kwa draw ingine wapi? Kwa nini? Kwa hotrop. Ndio kuna safe mahali pale. Mfungue na mtoe, na mtoe. Singejua inatoka ngapi. Chio si kuwa nimewahi kuangalia mahali pale. Lakini wakifungua mimi naona tu. Ikiwa natamia, alafu wakifungua na kuna mahali wanaweka. Na mimi mwenyewe si kuwa kuwahi kufungua mahali pale. Kwa ameniamini chio nimefanya. Huyu mwenye alinipeleka aliwaambia ya kwamba nimefanya kazi mahali pingi, mimi sijawahi iba hata siku moja. Na sijawahi kosa, wajawahi sikia ripoti yangu mbaya. Nake ego shoka aikio gono tagitono. Nilikuwa nimepata kazi ingine hapo ya yasenda. Baada ya kuwa mahali pale, sikuwa najua ya kwamba natafutwa. Niliona tu nishajificha miezi imeisha mitatu, naweza kutembea tu. Ulikuwa wakati kitu kama, nikiwa kwa hiyo apartment, kitu kama saa tisa ya jioni. Nikaona mtu kama huyo muhindi, huyo mama huko nyuma, upande ya nyuma ya mkongo. Sasa nikashindwa ni yeye ama relative yake. Mimi nikaingia kwa nyumba yenye nilikuwa nimetoka. Kuingia hapo usiku. Usiku si kujua walipigia mwenye simu, mwenye nyumba simu. Kama amelala, wakamwambia uko na mtu pale na huyo mtu ametafutwa miezi fulani na tumemuona CID. Tumemuona na asubuhi huyo mtu asitoka. Sasa ni siku ya Sunday usiku. Monday ya asubuhi ndio nilishikwa kitu kama saa moja na nusu ya asubuhi. Siku ya Monday. Ndio wakaniambia vile walikuwa wananitafuta, vile waliniona mpaka baada
wapi kwa apartment yenye nilikuwa hapo ya SS. Walinichukulia hapo. Nami wakati walinichukua kunipeleka CID nikasema yule niliambia anitafutie waizi. Ndio nikaenda kwanza kumchukua. Tukaenda na hawa kumchukua huko. Sasa huyo kesi ilimwajia mimi ndio nibaki ndani. Yeye ako nje saa hii na wengine hawakushikwa. Hakuna mtu alishikwa. Mimi tu ndio niko ndani peke yangu. Leo nokwirira arerira arejera. Hiyo kazi yenye nilikuwa nafanya ya nyumba kulikreti kwangu. Nafikiria nikiwa hapa ningekuwa tu peke yangu hata na afadhali singeambia watu kucheni. Unisaidie hadi tuipe pesa. Ningekaa niipe peke yangu na nitoke nazo hata nikifungwa nifungwe tu nikiwa peke yangu. Juu saa hii na sababu kifungwa peke yangu na wao walishafanya chenye walifanya wako nje na mimi niko ndani. Huyo mtoto wa Muhindi sasa wako ndani na mimi nasahau kifungo. Mahali ninafika na kujanga hata nikilala usiku usingizi inaisha kwa macho kabisa. Naangalia nikisema ningekuwa tu peke yangu hata nishikwe. Nisiambie mtu kuja ufanye hivi na kumbe anakuja kutenda kitendo yenye haistahili yenye walitenda hapo ndani. Iliniudhi hata mimi mwenyewe sikufurahia kabisa mpaka waleo sijafurahia. Bado ninahusunika nikifikiria. Na naambia wale wenzangu wenye wanafanya kazi ya nyumba wote wasitukutu kufanya kwa kazi ya mwajiri wakosa mahali pale. Hata kama mmekosana eri ondoka tu polepole. Kama umefanya hata siku mbili tatu mwambie nipatie pesa zangu za hiyo siku nifanye nini niende. Na ukiona hataki kulipa heri ondoke tu rosa. Mundu ni arafataramia ehokeke. No tonga duonekaga oro uguo utonga uonekaga riria mundu aruta wira na moko make na enyihia aruta wira na uigiririki na wihoke kumwike. Kwina andu maruta wira matukaini na andu maruta wira miciini. Ni wega wira uria uhetwo urute wina wihoke kumwike muno tondu gutiri kindu ona kimwe ungiona ni undu wa gwika uru. Undu wothe mundu areka ni abatiĩ kumenya marigĩrĩrio maguo ni uriku kana ni mariku. Tondu o muti wothe uria uciaraga matunda ni kuri matunda maruru na ni kuri matunda me cama. Kwoguo ni kuria atiriri gĩko kĩrĩa ũreka rĩ matunda ma gĩko kĩu rĩ ũkagetha atĩa? Ũkagetha njera-inĩ. Na no wage kũnyitwo no ũtũre na thĩna ũtũre wĩhithĩte na ũtũre na mũtũrĩre wa stress ũtũre mũtũrĩre wa kwĩmena na kwĩyaga nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa wekire. Nĩ arathingata andĩkani gũkoragwo na wĩhũge makĩandĩka aruti a wĩra mĩciĩ-inĩ yao. Oscar anaweza panga kitu ya kukuja hata kikudhuru kwa nyumba yako ama kwa boma yako. Na uwezi jua ni yeye. Juu mahali niko sasa saa hii, mimi najua ya kwamba kama singeingia kwa hao watu kuniuliza vile huko kunakaa, singekuwa gerezani saa hii. Na wale wengine naambia wenzangu wale wengine wachawai ingia mahali kama kwenye niko saa hii. Wasitukutu hata ukiona kitu ya mtu, usitukutu kukuza na usitukutu kushika. Waachana tu nayo, nuwache kabisa. Saa hii mahali niko hata naona, nikitoka huku ndani, kazi yangu itakuwa tu ya kuelimisha wengine. Usione mtu akiwa na mali yake ama kitu yake ukuze. Hei ukae na umaskini wako na ukae kule nje, kuliko kukaa, utafute utajiri wa haraka na ukuje uishie chera. Hiyo kitu ndio naelimisha wale wache waingia chera. Waepuke kabisa, usiepuke na mali ya mtu, usiepuke na kitu ya mtu. Arauga chera, ni kwa utoro mulito. Maisha ya chera, yenye mimi naona tangu nikuwe hapa. Kweli nimejifunza kushona. Nimejifunza tu vitu kidogo kidogo. Lakini sasa hata kupewa hiyo certificate. Masomo ikuje uingie hiyo masomo. Lakini hata kupewa certificate napata uko mahali hapa huku ndani. Hakuna kitu inakusaidia. Chuko tu nayo napata unafungwa uko tu nayo.